the voice of the church is the voice of God. When our spiritual fathers speak, they don't just speak in vain. I don't think over 30 bishops can meet and do a statement from nowhere. Kama kuna viongozi wanafanya public participation every day, ni viongozi ya kidini. Kwa sababu wako na waumini every day, every weekend. And if there are people who know what the ground is saying, is our church leaders. Kwa hivyo, ukisikia viongozi wetu wamesema kitu, tuwasikize na tuwaheshimu. We were very disappointed when our Catholic bishop spoke and we saw some members of parliament abusing them, lecturing them, talking down to our spiritual fathers. Those are anointed men and women of God, and we must respect them. And I'm happy that yesterday our president, Dr. William Ruto, acknowledged and the Catholic bishops had raised some issues, and he committed to listen to them for them to be addressed. That is the way to go. So nataka kuambia hawa waheshimiwa wanatukana maaskofu. I saw the Deputy Speaker of the National Assembly lecturing Catholic bishops like children. Mimi nataka niambie nyinyi viongozi, acheni kiburi. Acheni kiburi. Those of us who have been around for a while, we know the politics of this country vile naenda. Mimi nilikuweko kwa serikali ya Moi, nilikuweko kwa serikali ya Kibaki, nilikuweko ya Uhuru Kenyatta, nilikuwa kwa hii ya William Ruto, na hiyo majivuno muko nayo na hiyo maringo, ndio ilikuweko 1990 wakati ya Moi, ya kutukana maaskofu na kuwaongelesha vile mnataka. And we all know what were the consequences of being abusive to spiritual leaders. Nyinyi mnaweza kuona mko na nguvu sana, mko na mamlaka na mnajisikia sana. Ya kwamba mnakosea maaskofu wetu heshima. Mnakosea viongozi wetu wa kidini heshima. Be very careful. History could easily repeat itself.